Okay, game naenda kuonyesha leo ni Driving School 2017. Nasikia si bado unaweza kalicheza 2018, game nzuri sana nimeliona. Kabla ya kuongea sana, tuingia kwenye game. Okay, Driving School. Kuna Korea, kuna multiplayer, kuna free ride, kuna garage, kuna status. Ukiingia garage unanua magari hapo, aina nyingi. Kuna select, una select unayotaka. Kuna Ferrari, kuna Audi, kuna Bugatti. Bugatti very expensive, very expensive sana kwenye gari za kawaida. Okay, ija tujaribu, tuingie na hivi. Okay, tuende kwenye Korea. Kiki, okay, hapa chague mji. No Mountain, Istanbul, Rio de Janeiro. I think it's Brazil. Brazil. Unaona hata hii sanamu ya Brazil. Cape Town, Havana, San Paulo, I mean, Ireland, Tokyo, Liverpool, London, Cairo, Tanzania, Atlanta, Miami, Los Angeles, Italian Lakes, Manchin. Mengi tu, unachagua location ambayo unataka ucheze. Okay, unachagua Los Angeles, click okay. Level 1 tunaingia. Naingia level 1. Okay, tunasubiri loading. Game nzuri na graphics nzuri. Okay, kabla ya kwanza kuna kifunguo huko kwa juu tunakibonyeza. Nisikia gari na unguruma. Hapo nimeizima. Hapo nimeiwasha. Nimeweka seat belt kwanza. Hapo naanza kuendesha. Tunapeleka kwenye drive. Alafu tunaanza kupeleka pedo. Gas pedo. Oh, ni reverse eh? Moja tushie chini kwenye drive. Shie chini kwenye drive ndo inaanza kwenda mbele. Okay. Unaweza kubadilisha mwelekeo. Unaweza kuiweka kwenye sports iwe nyeupe, nyepesi zaidi. Unaona hapo sports. Ndio nikibonyeza kidogo tu inakuwa nyepesi zaidi. Oh shoot, image crash. Okay, going back. Okay, drive. Sport inakuwa nyepesi zaidi gari. Okay, tupige stop. Kwanza kuna red light huko mbele. Okay, unaweza kubadilisha view, ukaweka ya ndani sana, ukaweka ya nje kama hivyo. Unaweza ukaweka ya ndani. Okay, pia side mirror unaweza ukazibadilisha. Unaona hapo, kama nimetoa zote, naweka moja, naweka inahamia upande wa pili, au unaweza kaweka zote mbili kwa pamoja. Huu unaona pande zote mbili. Okay, seti ile inaonyesha green light. Okay, green light. Okay, ngoja nijaribu kuendesha Bugatti. Tuone Bugatti na kwanza. Oh, then you can disable the ESP settings. ESP settings. Okay, ngoja tuchague Bugatti. Bugatti to unlock. Okay, tuchague mji: Istanbul, Cape Town, Tokyo, Liverpool, Cayenne. Okay, tuchague Cayenne.
Nafikiri ni game nzuri kama unataka kujifunza kuendesha gari, unaweza ukaanzia huko ile. Siku ukienda kwenye gari kabisa ukawa unakuwa familia na maeneo ya gari tayari. Yo, umuhimu wa simulator zinapokuwa nachelewa sana. Loading. Don't forget to like our Facebook page. Okay, tujaribu kuendesha Bugatti. This is a Bugatti. Although graphics sio nzuri sana, inategemeana na settings unazofanya kwenye simu sana hakika. Okay, cha kwanza ni seat belt. Navaa mkanda, cha pili nawasha gari. Ah, nimeizima. Ngoja tuanze. Okay, hapo nimeiwasha. Okay, tushishi kwenye drive, hapo reverse, hapo drive. Tuiweke sports. Huu mstari unatakiwa usio unauvuka. Mstari miwili na shimata wati. Unamata chochote kitakachokuja pembeni yako. Ulikuwa nataka kugeuza, lakini miwili ni ninaupiga stop kugeuza. Ngoja tuweke ndani tuone Bugatti. Hiyo tulazimishe kumbeza moja. Hiyo alikuwa slow. Okay, usio unafanya makosa kwenye gari hivi, mstari miwili ya shiria usivuke kabisa. Okay, kuna foleni hapa. Okay. Okay, kama una game unataka nilifanyie video, comment hapo chini kwenye comment section. I hope you guys may enjoy the video. Until the next one. Okay, so subscribe, ku like. Make share video. Game linaitwa Driving School 2017. Peace.